Anko. Tunasikia nyanya ni pesa ngapi? Habana. No. Nyanya moja ni pesa ngapi? 50 shillings. Musitulete upuzi hapa. On. What's he talking about? Hai, sasa hii chakula itateremka bila nyanya. Tumieni ile mko naye kwanza sawa. Yeah. Tutafanyaje? Mimi sina hiyo pesa. Twende hivi China ukope tununue kanyanya kamoja. Hiyo siwezi. Hii chakula ikiiva tukupe hata kidogo. Wengine mtupatie, mkoze kutupatia, tia. Ah, kwani mnafikiria dunia itaisha? We give up.